Naam watazamaji wetu, tumepata nafasi ya kuweza kuangalia karatasi ya pili, Kiswahili KCSE, karatasi ya pili, kitengo cha sarufi na isimu jamii, na tuna maswali hapa ambayo tutayajibu moja kwa moja. Kama ni wakati wako kwanza kutazama video zetu, bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like. Moja kwa moja, hadi swali la kwanza, andika vitamko vyenye sifa zifuatazo: kikwamizo, siguna cha ufizi. Hiyo ni sauti S ama S. Alafu unaandika sauti vizuri kutumia herufi dogo. Irabu ya mbele ya juu tandazwa, hiyo ni I ama inatamkiwa mbele ya mdomo, alafu mdomo ukiwa umetandazwa, hiyo ni I. Unaandika kutumia herufi dogo kisha unafungia, ile ni sauti. Swali la pili, tambua mofimu katika sentensi zifuatazo: awaibiaye, nafsi ya ngeli ama ni nafsi, pia unaweza ukasema ni ngeli. Wa ni yambo ama mtendewa. Ip ni mzizi. Hii ni kauli ya mnyambuliko wa vitenzi. Ni kishio. Ye ni kirejeshi. Swali la cha, eleza matumizi ya kiambishi ni katika sentensi ifuatayo: Halima ambaye rafiki yangu tangu utotoni amenitembelea nyumbani juzi. Hivyo itakuwa ni kitenzi shirikishi kipunguzu kipungufu. Shirikishi kipungufu. Utotoni ni inatumika pale kama wakati atanitembelea. Ile ni inaonyesha nafsi ya kwanza umoja ama nafsi, alafu nyumbani inaonyesha mahali. Twende katika swali la da. Tumia nomino sherehe kama kitenzi katika sentensi. Sentensi itakuwa: sasa tutasherehekea uhuru wa nchi yetu. Tumefanya ile nomino sherehe ikawa kitenzi. Swali linalofuata, nyambua vitenzi vifuatavyo katika kauli zilizo kwenye mabano. Tua katika kauli ya tendama itakuwa tuama. Pili, fumba katika kauli ya tendata itakuwa fumbata. Swali linalofuata, tumia kivumishi kimilikishi nafsi ya pili wingi kutunga sentensi: watoto wangu wamefuzu kujiunga na chuo kikuu. Swali linalofuata, bainisha aina za nomino katika sentensi hii: kucheka kwa Bwana Omari kulionyesha raha baada ya kuionja asali. Kucheka ni kitenzi jina, Bwana ni nomino ya kawaida, Omari ni nomino ya pekee, raha ni nomino ya dhahania, asali ni nomino ya wingi. Swali linalofuata, bainisha aina za virai vilivyopigiwa mstari. Ukeketaji wa wasichana umepingwa na jamii yenye msimamo imara. Tena, ukeketaji wa wasichana umepingwa na jamii yenye msimamo imara. Ukeketaji wa wasichana ni kirai nomino ama ile ni sehemu ambayo imebeba nomino. Ile ni sehemu ambayo imebeba nomino ama ni kirai nomino. Kuna umepingwa na jamii, kile ni kirai kitenzi. Umepingwa na jamii, kirai kitenzi. Alafu yenye msimamo imara ni kirai kivumishi. Na kama unaviona hapa, kirai nomino unaandika capital R na N. Kirai kivumishi unaandika R, V, capital V, capital letters ama herufi kubwa. Alafu ingine yenye msimamo imara unaandika capital R na V kuonyesha ni kirai kivumishi. Msikilizaji, tunaendelea kuangalia maswali na majibu. Kama tulivyosema,
hapa tunaangalia alama 40. Tunashughulikia alama 40. Na kama tulivyosema katika hiyo sentensi ya kuangalia aina za virai, naona hapa tumetengeneza ikawa umepingwa na jamii. Ile ni kirai. Kirai kirai kitenzi, kirai kitenzi. Alafu yenye msimamo imara ni kirai kivumishi. Swali linalofuata, tunga sentensi moja yenye kuonyesha aina tatu za shamirisho. Hili swali huwa linakuja sana. Uwezi ukakosa swali la shamirisho katika mtihani wa KCSE. Kwa hivyo sentensi yetu itakuwa: Kiprono alimbebea mwalimu mzigo kwa gari. Kiprono alimbebea mwalimu. Mwalimu ni kitondo. Ndiye anayenufaika kutokana na kile kitendo. Alafu mzigo ni kipozi. Mzigo unapokea athari za kitendo moja kwa moja. Alafu kwa gari, gari ni ala. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya kinishi. Usiposoma kwa bidii utapita mtihani. Itakuwa ukisoma kwa bidii utapita mtihani. Ile ni hali ya kawaida. Andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao, hali timilifu. Mhubiri uwasomea waumini kitabu kitakatifu. Itakuwa mhubiri atakuwa anawasomea waumini kitabu kitakatifu. Tunga sentensi yenye muundo ufuatao. Sentensi iwe na kutunomino. Kutunomino iwe na kinomino, iwe na kivumishi na iwe na kielezi. Kututenzi iwe na kitenzi, kihusishi na nomino. Kwa hivyo sentensi tuye ile pale: mwalimu samahani, mwanafunzi na ni nomino, kivumishi ni mwerevu, kielezi ni sana. Kutenzi kuna kitenzi ametuzwa na ni kihusishi, alafu nomino ni mwalimu. Swali linalofuata, tunga sentensi kubainisha kivumishi cha pekee chenye maana ya bila kubakisha. Kivumishi cha pekee chenye maana ya bila kubakisha. Kutakuwa: chakula chote cha wageni kimeliwa. Hivyo ndivyo itakuwa. Andika sentensi ifuatayo kwa wingi: kilema mwingine alikuja kwangu. Katika wingi itakuwa: vilema wengine walikuja kwetu. Mwingine itakuwa wengine. Vilema, kilema itakuwa vilema. Alikuja itakuwa walikuja. Alafu kwangu itakuwa kwetu. Zuia kufanya makosa madogo madogo ama makosa ya hichai. Changanua sentensi ifuatayo kwa kutumia kielelezo cha matawi. Na wakati umeambiwa utumie matawi. Simba waliowajeruhi jana walikimbia vichakani. Simba waliowajeruhi jana walikimbia vichakani. Kwa hivyo kama tunavyo kueleza hapa, kutakuwa na sentensi. Na tulisema kila sentensi lazima iwe na kundi nomino na ni lazima iwe na kundi tenzi. Hiyo ndio hatua ya kwanza, kutambua kwamba sentensi ni lazima iwe na kundi nomino na iwe na kundi tenzi. Alafu kutakuwa na nomino, alafu kutakuwa na kirai, alafu kutakuwa na kitenzi, alafu kutakuwa na kitenzi. Kutakuwa na kitenzi, alafu na kielezi. Kutakuwa pia na kielezi. Kwa hivyo sentensi yetu itakuwa: anomino ni simba, kirai ni walio wajeruhi jana, kitenzi walikimbia, alafu vichakani ni kielezi cha mahali. Kielezi cha mahali, fanya marekebisho pale, manake wameandika ka, ilihali walifaa kuandika nini?
walifaa kuandika kielezi. Tulisema unaweza ukapata umeambiwa uchanganue sentensi kwa kutumia matawi. Pia unaweza ukaambiwa utumie masanduku. Unaweza pia ukaambiwa utumie mishale. Kwa hivyo ujaribu ufanye mazoezi mengi zaidi ya kuchanganua sentensi, na utapata kwamba kuchanganua sentensi ni rahisi sana na utapata alama zote. Tumefika katikati ya somo hili na tunakuuliza mtazamaji, kama haujajisajili ni wakati wa kujisajili. Pia tunakuuliza ubonyeze alama ya like na alama ya kengele, na tutakapoweka video kama hii, video ya marudio ya Kiswahili, karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu tutakuwekea hapa, na YouTube itaweza kukufahamisha. Pia ukifanya vile utakuwa unachangia katika kuifanya chaneli yetu iweze kukua. Iweze kukua. Kwa sababu kwa mfano ukibonyeza like, hii video yetu itaweza kupendekezwa. Itapendekezwa kwa labda mwalimu anayesoma Kiswahili ama mwanafunzi ambaye anasoma Kiswahili. Na kama unavyoona hapa, sisi tunafanya marudio kabambe. Tunachukua muda kufanya kazi hii ili tukaweze kuwasaidia wapenzi wa Kiswahili kukielewa na kufanya vizuri katika mtihani wa KCSE. Kwa hivyo kama hujajisajili, wakati huo umefika. Tumeenda kidogo, tutarudi katika awamu ya pili. Karibuni watazamaji katika awamu ya pili. Ni matumaini yetu kwamba umeweza kujisajili. Tuende katika maswali ya awamu ya pili. Andika kwa usemi halisi. Njoroge alisema alikuwa amepata alama zote katika mjarabu wa siku iliyotangulia. Hivi itakuwa katika usemi halisi. Njoroge alisema, weke kituo, weke alama za mtajo. Nilipata alama zote katika mjarabu wanjana, uweke kikomo alafu ufunge ule usemi. Swali la pili, andika sentensi ifuatayo ukitumia kinyume. Mama yule mfupi alianika nguo za mwanawe. Itakuwa mama yule mrefu alianua nguo za mwanawe. Na tulisema kwamba ukiandika kinyume, unaandika kinyume cha vitenzi peke yake. Andika sentensi ifuatayo katika ukubwa. Mtoto wa mzee yule aligongwa na nyundo alipofukuzwa na mbwa. Itakuwa toto la zee lile liligongwa na njundo lilipofukuzwa na njimbwa. Toto la zee lile liligongwa na njundo lilipofukuzwa na njimbwa. Unaona ukubwa na undogo auletea watu shida sana. Ili wewe kuweza haya, lazima urejelee kazi ya kidato cha pili. Rejelea kazi ya kidato cha pili na uweze kujua undogo na ukubwa wa nomino.
mdogo na ukubwa wa nomino. Na pia pana maelekezo pale jinsi ambavyo utafanya mtihani upite. Tuangalie sehemu ya isimu jamii. Sehemu hii wana alama 10. Nataka kuunga mkono mbunge mwenzangu katika mswanda huu wa kupinga marufuku unywaji wa pombe hii haramu, bwana spika. Ule ndio usemi. Unaambiwa tambua sajili inayorejelewa na kifungu hiki. Sajili hii ni ya mbungeni ama sajili ya mbunge. Wakati mwingine watakuambia ueleze kwa nini. Ueleze kwa nini alafu upate labda alama 6. Utasema kuna labda kuna maneno maalum kama vile bwana spika. Swali la pili, fafanua sifa 5 zinazohusiana na sajili hii huku ukitoa mifano mwafaka. Kuna matumizi ya lugha sanifu. Kama vile tunasema hapa, nataka kuunga mkono, kile ni Kiswahili sanifu, mbunge mwenzangu. Kuna msamiati maalum kama vile tumesema bwana spika. Kuna utohozi. Utohozi, neno spika ni la kutoholewa. Kuna lugha ya heshima inatumika, kama vile anasema nataka kuunga mkono mbunge mwenzangu bwana spika. Jina bwana spika ni la heshima. Kuna matumizi ya sentensi ndefu kama vile unaona pale. Kuna matumizi ya lugha ya ishara. Kule bungeni utapata kwamba kuna mtu anatafsiri ama anatumia lugha ya ishara. Sifa inayofuata, kuna urudiaji wa baadhi ya kauli kama vile bwana spika urudiwa mara nyingi sana, na vifungu vya sheria vinarejelewa. Kuna kuchanganya ndimi. Kuna kuchanganya ndimi katika kule bungeni. Utapata wanaongea lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza, lugha zote zile wanaweza wakaongea. Kuna mtindo maalum wa kuanza ama wa kuanzisha mazungumzo kama vile bwana spika ama nataka kuunga mkono mbunge mwenzangu katika mswanda huu wa kupinga marufuku unywaji wa pombe haramu. Naona kuna utaratibu wa kuanzia. Kuna kule kutaja bwana spika kila wakati ambapo unataka kuzungumza. Kuna kukatizana kauli. Bwana spika anaweza akakukatiza usemi iwapo unasema kinyume na kanuni za mbunge. Atakuambia kwanza usimame ama unyamaze. Kwa hivyo kuna kukatizana kauli. Alafu mwisho kuna kunukuliwa kwa vifungu. Tuendelee katika swali linalofuata. Tutampoteza, awekwe katika oxygen concentrator, ni emergency, ako wandi namba 6. Acha nivae PPE nurse in charge mstabilize kwanza. Kwa hivyo andika huu ni muktadha upi, ama hii ni sajili gani? Hii ni sajili ya hospitalini, sajili ya zahanati, ama sajili ya kliniki, ama sajili ya matibabu. Ukiambiwa ueleze kwa nini, utaje kwamba kuna neno nurse utampata hospitalini, kuna tutampoteza, alafu kuna neno awekwe katika oxygen concentrator, inaonyesha kwamba ile ni sajili ya matibabu. Eleza sifa 3 za sajili hii ukirejelea makala ama ukirejelea kile kifungu. Kuna tasfida. Tasfida ni ile lugha inayotumiwa kuficha ukali wa neno. Badala ya kusema mama amezaa, unasema mama amejifungua. Tasfida. Kwa hivyo imetumika pale kama vile anasema tutampoteza, badala ya kusema atafariki.
ama ataiaga dunia. Unaona anasema tutampoteza. Kuna sifa ya pili, kuchanganya ndimi kama vile wadi. Wadi ni neno la Kiingereza limeswahilishwa. Alafu kuna msamiati maalum kama vile oxygen concentrator, nurse in charge. Kuna vile kama neno stabilize. Kuna lugha ya kuamuru pale, utapata kwamba huyu daktari anafanya nini, anaamuru yule nurse in charge aweze kufanya lile kwa haraka. Alafu lugha nyepesi, hawatumii lugha ambayo ni gumu sana, mtumia lugha nyepesi. Alafu kuna vifupisho. Kuna neno kama vile PPE. Ile ni kufupisha maneno. Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kutazama video hii hadi mwisho. Tunakuuliza, kama hujajisajili, chukua nafasi hii ujisajili, bonyeza alama ya like na alama ya kengele. Tumemaliza somo la leo, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.